Mkubwa, hebu nipeleke kituo cha mafuta hapo mara moja. Gari langu limeishiwa mafuta hadi limezimika. Vipi bwana Ngedere? Mimi nilisikia siku hizi unafanya mishemishe mjini. Umerudi lini tena huko? Be. Wewe acha tu. Maisha ni mikakati. Sasa mikakati ya mwanzo haikuwa safi, yani ndo najipanga. Haya, panda basi twende. Karibu ndugu msikilizaji katika kipindi chako kipendacho cha faida bila hasara. Leo hii mtajua mengi na kufahamu umuhimu wa hisabati ili upate faida ya kila kitu katika mipango yako. Kwanza tupate wimbo kisha tutaendelea. Ukitaka pesa jua kutafuta. Ukitaka pesa jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa jua kutafuta. Ukitaka pesa jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Hii ni biashara. Hakuna kulala kabla hujapanga bei. Epuka hasara. Kaa chini ufikiri tena mara mbili mbili gharama kuitambua, shingapi ulinunua, shingapi utauza. Hakuna kupuuza biashara, ushindani utakuja kuburuzwa. Oho. Ni kweli nakwambia, sina haja kurudia, nadhani ushanisikia. Is it clear? Minyenia pana njia, piga hele wewe. Hebu acha kulala, changamka wewe. Hebu epuka hasara, na huu ni ushauri tu, ijue biashara. Ijue ndugu yangu, acha kulalala. Ukikosa mikakati, utapata hasara. Utasema una bahati, kumbe mama, hukuzijua hisabati. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Ukitaka pesa, jua kutafuta. Fanya kazi, fanya biashara. Fanya kazi, fanya biashara. Hii inaitwa Radio Mikuge. Wewe ningejua mapema idhaa hii, ningekuwa milionea. Bwana Ngedere vipi? Inaonekana umeguswa sana na umu. Sana, sana. Usikonde basi ndugu yangu. Gari lako sina radio? Yeah, gari la mjanja lile. Nitakosaje radio? Huo mziki mule. Sasa wewe ukitaka kuelewa zaidi mambo ya maendeleo, wewe fungulia idhaa Mikuge. Inapatikana namba zipi hizo? 102.5 FM. Hapa kaka, ukiwa mjanja lazima utoke. Hii idhaa mara zote mimi naisikiliza, inaelimisha kuhusu mambo ya biashara. Changamkia elimu hiyo, inapatikana bure. Yeba, limewaka. Hey, hey. 102.5. Sioni ya 102.5 FM. Ngedere. Aha, rafiki zangu. Yaani kama bahati, mlijuaje niko huku nkaja? Ngedere unanichekesha. Si tuna mambo yetu, afu unafikiri tumekufuata wewe? Si tunaenda zetu kucheza mpira. Tena usitucheleweshe. Kibena mtuwai, kinakoba asije sema tunaogopa bure. Kibena, subirini kwanza mnisaidia kitu. Nini tena Ngedere? Gari bovu nini, unataka tusukume? Hapana, ila naomba unisaidia kutafuta idhaa fulani ya redio katika gari langu. Mimi nimeshindwa. Ah, unatuchelewesha lakini. Hamna shida, nitawaisha na gari langu. Haraka. Hilo tu. Msijali. Aya, sema nini kimekushinda?
kuna idhaa moja inaelimisha sana mambo ya biashara. Sasa nimeambiwa inapatikana 102.5 FM. Inaitwa Radio Mikungi. Sasa nimekuja kujaribu katika redio yangu hii na kuta mtindo uliandikwa ni tofauti. Hapo ndo akanichanganya kabisa. Njoeni muone wenyewe. 102.5 haipo. Meshagundua. Unajua nini kiduchu? Mhm. Ngedele hajui desimali. Na ndio maana ameshindwa kugundua kabisa kama namba iliyotajiwa ipo katika redio. Aha. Ah, Kibena, sikiliza. Mimi sitaki idhaa yenu ya desimali. Mimi nataka idhaa ile ile 102.5 FM. Au nyinyi mmeshindwa? Sikiliza Ngedere, ili usitusumbue tena siku nyingine. Ngoja tukuelekeze kitu. Mwambie Faster Kibena tukacheze mpira. Wewe unakumbuka kuhusu sehemu? Ya, nakumbuka. Sasa kama unakumbuka, leo nataka nikuambie kwamba kuna mtindo mwingine wa kuandika namba. Na mtindo huu unaitwa desimali. Katika desimali tunaandika namba, nukta, namba. Hii ina maana kwamba namba kabla ya nukta ni kitu kamili. Na hizi namba baada ya nukta ni kitu hakijatimia kuwa kamili. Kama sehemu, umeelewa? Yaani kwa kifupi Ngedere, ila idhaa 102.5 uliokuwa unatafuta katika redio yako imeandikwa 102.5. Yaani hizi ni namba zilizoandikwa katika mtindo tofauti, lakini zina maana hii moja. Umeelewa sasa Ngedere? Si nimeshamuelewesha. Twende tuwai bwana. Ngoja kinuchu, sijaelewa vizuri. Tumpe basi maujanja kabisa ili siku nyingine asipate shida ndogo ndogo kama hizi zikamshinda tena. Sawa kiduchu? Ah. Haya. Hapa kati ya 102 na 103 kuna vipande 10. Sawa. Kwa kutumia desimali tunaweza kuandika hivi: 1 ya 10, 2 ya 10, 3 ya 10. Endelea kuangalia mwenyewe, si unaona? Kwa kutumia desimali tunaweza kuandika hivi: 1 baada ya nukta ni asili ya 10. Yaani hiyo namba 0.3 ni sawa sawa na 3 ya 10. Sasa Ngedere, hebu tuambie, hiyo desimali nyingine 0.5 ni nini kwa sehemu? 5 ya 10. Nimepatia. Malizia. Hiyo 5 ya 10 ni sawa sawa na nini? Aha. Ni sawa sawa na nusu. Hapo sawa sawa Ngedere. Na je, ningetaka kunyoa 3 ya 5 katika desimali itakuwa ngapi? Nafanyeje? Simple hiyo Ngedere. Wewe chukua kiasi, gawia asili. Yaani kama hivi. Hiyo 3 ni kiasi na 5 ni asili. Na sasa unaweza kuchukua kiasi, gawia kwa asili. Sawa? 3 gawia 5 haiwezekani. Kwa hiyo tunaandika 0, halafu tunazidisha 5 mara 0, tunapata 0 hapa, sawa? Tunafanya 3 toa 0, tunapata 3. Ili iwezekane tunaandika 0 hapa, halafu lazima tuweke nukta hapa. Sasa hapa 30 gawanya kwa 5 inakuwa 6. Naandika 6 hapa. 6 mara 5 ni 30. Naandika chini hapa. Sasa 30 toa 30 inakuwa 0. Kwa hiyo 3 ya 5 ni sawa sawa na 0.6 katika desimali. Umeelewa?
Do, kibenae, twende zetu. Kama hajaelewa, atatutafuta siku nyingine. Nimeelewa jamani. Nakumbuka niliwaahidi kuwapeleka. Ahadi ni deni. Pandeni twende. Bena na mikwara. Yani leo amekuja na gari. Wewe waache tu. Leo ataipata.